Mama anasema wa mama. Mzee akiringa anataka kuenda na kuacha kwa nyumba. Mwambie ndugu, njoo tuongee. Kaa hivi na uchukue remote na uweke Master Gila, hapa Ezekiel hapo TV. Amen. Alafu mwambie ningoje kidogo nikupakie nguo zako, waende saa ngapi? Muulize waende saa ngapi. Nataka alikwambia naenda na kuacha hii nyumba sitakaa. Baki na watoto wako. Muulize waende saa ngapi. Kabla hajakujibu, anaona ugumu, ingia ndani mpakie nguo zako, mwambie bagi ndio hii. Ukiona anachukua bagi anatoka, muite yule msana wako Cynthia. Cynthia! Ile jogo, chinja ile jogo. Haraka sana. Anasikia, anapiga sabu jogo. Nimekaa tangu la sia jaliwa, leo inaliwa. Niache jogo ama nikae nikule jogo? Hata umwangali. Chinja hiyo jogo haraka. Nani? Linet. Tafuta viazi, weka chips sawa. Haraka niko na njaa. Weka Ezekiel na Angela wanapiga kelele. In the name of Jesus. Anapiga sabu jogo na chips kuku. Niende nisiende. Unaambia bye. Alafu unamsindikiza kwa gate. Unaenda unafunga gate. Bye, tuonane. Hello. Unapiga ile kelele kimakusudi. Linet, tengeneza viazi haraka, niko na njaa, nataka nikule please. Sikudanganya, aendi. Anazunguka pale kwa geti, anarudi kwa nyumba mwenyewe tu. Wokovu ya ujeuri. Amen. Wokovu ya ujeuri, yani inakuchoma lakini you don't show. Hauonyeshi na inakuchoma. Don't show. Ni sawa na aliyeua mtoto wako. Kila ambacho kitafanya Mungu ataachilia pigo juu yake ni kumpenda. Mtendee mema tena. Itamkula mpaka ataishiwa vibaya. Tenda mema. Watu wa kijiji watasema, jamani, yule mama aliyeua mtoto wake ndio huyo anatembea na yeye. Na wanacheka pamoja. Lakini ndani ya roho black. Ajui unaugua hapa ndani yake, hauna mtoto hata ngapi. Yule mmoja uliyosomesha mpaka university aleoa. Rudi ucheke na yeye. Damu ya mtoto wako itamlilia nani? Because wewe mama umetenda mema. Umeonawa, unaambia Mungu nimekuacha vita, sio mimi. Atacheza vita. Ukimwacha Mungu atacheza. Leo hii anayekutatiza, naomba Mungu adeal na yeye huko nyumbani. Nitatamuka na nguvu za Mungu zitashuka mpaka nyumbani. Wewe usiongee, madhabahu itanena juu yako. Ubebe hii madhabahu. Ubebe madhabahu.